Baba nimeomba watoto hawa vile wako smart na wakawa mbele ya pia usima bwana harusi wakifungua neti. Hivi vivyo hivyo kwenye hono hata vijana watafunguliwa neti. Amen. Na huyu kijana atafunguliwa neti. Amen. Watafanya ndoa takatifu. Amen. Huyu hata kuwa mlevi. Yeah. Hata pita njia za mkato. Oh yeah. Huyu kijana abarikiwe. Amen. Ingajarao mwingine ana na moto mwema tuko maji. Na kiloogona kimotetele. Na huyu dada naye pia Yesu utambariki milele. Amen. Na wanabaa huyu watete. Si ndivyo? Sasa. Ndipo natoa hii. Na nile zitakasa. Hizi pete zinakuwa zimetengenezwa na watu wengine wanaabudu miungu mingine. Utie kai ya vijana wa hapo yule. Kaishio ya miungu mingine imetumika katika industries. Kulete vitu kama hizi nimeinalifai kwa msaki. Nimezitakasa misaki na zimetakasika kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. I bless them and I declare them holy in Jesus Christ my name. Sasa tunaenda kwenye ishara ya everlasting covenant. Hii everlasting covenant ya kusema till death au rapture tuende mbinguni. Nataka hizi pete nimeziombea katika baba katika jina la baba na mwana na roho mtakatifu. Uli awali yoyo uki niyo ya ahadi. Kwa karoli ni mbili. Kwa mbili. Niyo. Hatimiki kwa kieno. Maiko hiyo imeandikwa aje? Imeandikwa mielina. Good. Oh. Maiki ya waya ya mielina hata wane mielina. Tone mielina ahiki. Haya, naomba katika Kristo Yesu. Mbaigeni ukiinua mkono wako. Ili ukavalishwe. Lakini hapo kanisani mimi huwa nawaambia watu warudie mehetwa nika kwenda hili ya Nagu ili ya huku ni kuita na Pastor John. Tungeni kwe. Sasa ni vizuri sio kuna kanisa zinafanya hivyo lakini kulingana na Pastor Gitahi kwangu naonanga hiyo kusema uga hili ya Nagu ili kwenda na hili ya Dwali. Kwa hivyo kusema unasema ochete nitakupenda. Hili ya Dina apate proprovate nitakupenda. Hapana. Wacha yeye mwenyewe aongee na kinywa chake. Hebu inua mkono wako na ile ndio tabasha kule kila kitu. Kaa good. Haya naomba tu. Alafu ikie kama wajishi ndio ndio wa maji eh. Mimi Michael Mugo. Nitaishi kukupenda baby Elina Kenodia. Na kubalisha hii pete uwe mke wangu katika maisha yangu yote. Ni kwa jina la Yesu, kwa jina la Baba, la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amen. Na kwa Yesu, naomba tu Bielina naye, pete zimeenda wapi? Naomba Bielina. Na leo kila leo kwa Mwateli maikuwe kiyogo. Sii kama kwa social media mwiona brother akiweka mwusichana akiendua funguwe yaone kama niyeye. Mwema kika ulukawu. Mwema yuona kese mwini. Brother anaita kuweka pete anafungua na sema ki AAAAAAAAAAAA ROKA TARA MAMA SAKA AJI. Mwema kwa hiyo mwini mwini. Hey! Heli anda wa hey Bielina. Mwema kwa hiyo mwini. Bielina ya hiyo. Bielina ya hiyo. Thank you.
Rungu wiki yoke mwiza kia mehe kwa yaku. Aya, utaasa mimi? Aya, upandeta wega. Nie, uwe maleto maku. Vya ina, he? Mimi? Mimi, mbirina kenote. Nimekuwa hili meko gugu. Nitakupenda siku zote zangu maisha. Kama mbe wangu.